Ni majeraha ambayo yamemwacha Lucy Nyira akiwa na maswali mengi kuhusu mumewe na chanzo cha kumchoma kwa kutumia petroli alipofika nyumbani Jumamosi saa 1 jioni. Siku ya Ijumaa Lucy alikuwa amefunga safari hadi Nairobi kununua nguo za kuuza na kurejea Jumamosi, ila akampata mumewe akiwa na hasira ambayo ikageuka na kuwa mkasa. Kwa nyumba akaanza kunichapa. Mafuta sijui ilikuwa wapi. Nikasikia tu mafuta imenibarikia kwa macho. Mumewe Bernard Kariha alimfungia katika nyumba, ila muda mchache baadaye majirani wakafungua lango na kumnusuru Lucy ambaye tayari alikuwa amepata majeraha. Wawili hawa wamekuwa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka mitatu sasa. Lucy akidai kuwa mumewe amekuwa akimdhulumu kwa muda mrefu. Hata kama ananichapa anaumizawi hata. Kumakosa tu kidogo tu ndo ananichapata hata kama ni kofi. Hata nilikutana na huyo naye bwana yake alikuwa amejifanya kama wasimu. Nilikuta hapa, nilimkuta hapa akikibia hapa. Mimi sikusema mambo mingi, nilimwambia mimi sina na chochote na sina pesa, lakini nimepatia Mungu. Mungu ndiye atanisaidia. Wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wanasema kwamba Lucy alipata majeraha usoni, mikono, miguu na sehemu ya juu. Majeraha ya 25%. She was admitted on 29th of September in the evening. She has 25% burns. Kwa sasa, familia hii ya Lucy inataka haki itendeke, huku watoto wake watatu wakisalia kuishi na nyanya yao. Kamanda wa polisi mjini Nakuru Stephen Matu akisema kuwa mshukiwa alikamatwa Jumapili na atasalia korokoroni uchunguzi ukiendelea. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.